Sawa, leta majina. Sepenga. Sepenga. Na hilo jicho lako hilo jicho limekakaa kiushachushashi hilo na lips zako hizo. Wewe mbona unapenda kutembea na watoto wadogo wewe? Kwenda kumaliza banda zima, si maana yake? Na no, umekaa umekaa kiushachushi. Yaani hapo umekaa ni kiuchuchu kweli wewe. Na utakuja kunitamani mpaka mimi wewe. True boy. True boy. Nini? Sasa mimi leo nakufunga leo peke yako. Babu mkubwa wewe. Nakufunga peke yako. Kila kitu pale kati pale kati pale kati wapi? Pale kati wapi? Sasa nakufunga hapa tunaambie leo. Pale kati patamu au pale kati pakavu? Nakufunga hapa uli. Mfalme. Mfalme wa falme. Baada kuonekana kwamba hakuna wakukuzidi wewe. Wewe ndio mfalme wa falme. Eh bwana. Sasa mama kumjua Mungu. Safi sana. Nimependa hiyo. Sasa tulia. Eh bwana. Ufyatue tofali. Sawa? Shibu na ngota. Mimi sina shida na wewe. Mama mtoto wa jambo. Na kababy. Ajambo naye. Ziwanda. Oh, ni leo Friday. Nakwambia, huko TikTok wewe usije ukutapigwa. Nimekusaidia kwa kutosha utapigwa. Manifongo. Ushaka, heshima inahitajika. Tulia. Wewe. Sio kile kinachoshemeji na kulaga, hakuna kulaga mtandao. Muache mtakuna kulaga. Hakuna kulaga.